Donc préparez comme la voix Nimloba, comme Hansu, quand il a un chine, quand il a un fou, donc comme Chilem dirige cellule, coordination, house assaya, la remonte à Jaoni, Ninjama assemblée, il est tout à Yavisha Congrès, la union n'est pas de Hansu, on va se sentir. L'assemblée le 18 juin, la Homazin. La voix est une Tanganihao, nous en avons un seul, nous en avons un Tanganiha, nous en avons un deuxième. Jangan lupa biar nukaya saya desiora Paris atau jangan jauh. Zitimizi idali sya mi ansam dan ini sengsa. Oh, apa jazia? Namun lau orang orang mau foto zefishi si distribuwa ngarca hau min zidi kontinye atari juwe kos kudu kau fanya kongre nukaya le bavulasi marbush dar tekelez orang bushiwe kami nzingo. Abo zinde sa lingoni lingoni nusiba moya pito mvuani salama lingoni mirunga. Abu Amarasa ya Rumshukuriani, zicita ibizahani, umma jisasa zenga uzahani, wajavam, Rumshukuriani, wakati yangua mjoka ufunuo tisikuma ushamu shukuru mukubali mjavam, umma mianika gardum parani, Amarasa sa amadizi, zoka la kire kama nizimu wabenzi, tumbele ni uzali kama nizimu wabenzi, wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala barakatuh. Monsieur le conseiller privé de son excellence, le président de l'Union africaine, président de l'Union des Comores, Arongwaz Mihimu, B. Watukufu Tivaminishua, Zikarte, Zahemwa Nawashama, Wa Adere Harmo Wakati Wabirababo, Tivora Nainisti, ya wanchwana zimu wa jose rengezikati zo waavezo wenyewezo bei nafasi wenofuti kutojarifa nila apre watukufu resisha Jorum Karmish le grand consultant somahani, somahani grand consultant mana hawa kawaida wanswani oru kubisharabuzi kauti ya sauti lada tu Zawan fasewa tuitwa mbaba nawisha Tengwe nini Mbaba tukufu Mbaba konsultant Tafadwani uregee harmo eplasi mtukufu yao Na wami nikarbishe Uwatashe wanawisha ni tengwe nini Watekeleze Lagatu Tafadwani Kazee tuwele ni Rais aku diwani, ah, nawi diwani, melakari sana wajina, ah. Oh!
Ditebe na bikesi.
سنغوينا ميكنسي واتواتشي موري توكوزا توكوزا سنغوين رسيم كارديشا لو كرو كونسلتان لو سيكريتير جينيرال دي بارتي سي اف سي تفضل. Thank you.
ndiyo nungenje hafu kahane mahalusi abugeza nungurizo kuwanguwala utale mahato kwa mjuru hombi waona ukabane shuhuli sajisa imbe mana wakana ngarudo wana au kana hawa mana wapardini yuka na fikira ajashi kana na fikira cheka lupara kono ena mbaro kono uomu wapewu abonge ngari mwabia honi na mke makini mlegeze karti nje mjarwe parti ya sense nje meka mda mragaria ifanyi hazima zima kabdo kune faida hii siwa zima kabdo kune faida kinafsi ya hazima kabdo shinda isi hatunu yende sebeli na sinadi mamazaji assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu aroze kartu mtishangahe wala mwini kia tukumura bada inandu mandu wanandu watende wafanya hale wawahi watuka waele wangu abasa yungo mweleza uwangu lariwoni yangu umabu ya jiri lariwoni mwangu inumina wanzao wahuleze kartu lariwoni mwangu bandu watu wana shama abonge na limeshula wani marhaba edi bidi haji maifani arewe fukusa yungu limeshula mji wa sima marhaba rifrecheshele ere shula sima enamna warirenga akabanu kwa jamrenga sisi warenge alima mazali wenda kaurenga akabanu yeritowa hata urila ulia kamina urila ulia abongesi kwa mabiani uka wongo mamreka banyu wongo mstehi banyu wongo maka ule maretari chatibenu ni ujahuni ya pore matani abonge simbe chela ni marabane uji hito mafanya silika nani zimjisani narendele narendele Bagaimana wadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atukufu, risenda na hu kazi fulcheve na umambiana ba mchorekea harma ya makazi hanyu assalamu alaikum. Le grand consultant Armando.